Andre, ambia jamii yako tuko hapa kwa mpango wako. Haleluya. Nataka nikupe dakika 5 time. Fikiri why you are here. Siku ya leo why you are here. Je, nini uko mahali hapa? Je, nini Mungu alikulinda? Je, nini kuna watu wengine hapa mahali uko hospitali? Lakini uko hapa. Haleluya. Naomba ufunge macho. Haleluya Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Uko hapa kwa mpango wa Bwana. Siko mpango wa sisi ama ingine mtu. Tuko hapa kwa mpango wa Bwana. So fikiri, why you are here? Why you unatembea? Why you una miguu miwili? Unafikiri kama kuna watu wengine ni vilema maisha kato mikuu. Fikiri kidogo. Na nakuomba hii wakati sioni kama ni mchezo, hapana. Don't laugh. Sisi wote tunachua GPS, right? Okay, na sasa hivi kuna watu wanakufa. Some of you from Africa. Lakini why you are here? Why you kuna miku? Why you natembea? Why you have to worship God? Jua nini tuko tunamwimbia? Inachua, hii wakati ni wakati like African people. Wakati wa worship ni wakati tunaona kama ni kutengeneza ya, ni kutengeneza mhubiri, lakini nataka wewe mwenyewe karibia Mungu sahi. Mwite Bwana. Siko chini yangu, siko chini ya. Yeah, anybody here? Nakuomba ufunge macho please. Just think by yourself. Why you are here? Why you unaongea? Why kuna miguu? Why kuna mikono? Oh Jesus, why? Ebora watu thousand. Right now, people they are dying every day. People are suffering. That's my message today. Oh Jesus. Oh Lord Jesus. Why? Wengine kuna watoto mnazana. Unaona tu vitu vya kawaida tu. Watoto wanaenda shule. Hawalipie, mnakula, mnalala, mnalamuka, mnaenda ukazi, mnatembeza magari. Mamoja tunakula mafutu stamp. Oh, Jesus. let me tell you something. There's someone watching you. There's someone watching of you. Whatever you do, whatever you go, whatever you think. No, I'm kidding. Hallelujah! Amen! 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 My voice today is not enough, but that's why I'm using my echo phone. Someone doesn't know that. Hallelujah. Amen. Nataka niweze swali moja. Ni kitu gani sahihi kama Mungu anakuja? Kitu gani cha muhimu? Kama nakwambia shauri iko hapa. Kama namwambia shauri, kitu gani cha muhimu? Sishona tu, kama na wewe swali tu. Jiulize. Mungu akikuuliza ni kitu gani unataka sahihi? Ni kitu gani naweza kupea sahihi? Mungu anakuja na kuuliza. Unaweza sema nini?
وسوسي نجيبي كيتو كان تمهيم ابو ابو كما تكو امريكا ابو فورث ni kitu gani cha muhimu kabisa najua wakina damu tunahitaji vitu mingi sana hata mimi mwenyewe nishaandika book shaja lalo staff I need a lot of stuff na wewe pia unataka vitu lakini kitu gani cha muhimu unataka Mungu akufanyizie just open Zaburi tusikie mtu mmoja mkamilifu wa Mungu David Kenya aliomba tufungue Zaburi 27 Psalms 27 mstari wa 4 Okay, mshafika? Okay, tusome. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. How many words it needs? How many? Ni maneno ngapi? One. Yawili? One. Moja. Neno moja. David ukisoma hii Psalms 27. Maana yake alikuwa kwenye ombi. Bwana wangu. I need just one thing. Anasema tena na nitakalolifuta nalo ndilo nitakalolitafuta nikae nyumba mwa Bwana amen siku zote za maisha yangu haleluya that's the David ni said Bwana I don't need anything just nipe ukisoma ikisoma ukibagiza nasema masiku yangu my last days masiku ya kama nabakia 5 days yeye hajui bwana nipe nipe niwe kwa nyumba yako masiku yote praise the lord amen let me tell you this it's deep and I know some of you don't understand what I'm saying David ni mchinga. Kuwa nyumba ya Bwana masiku yote. Tutahenga msuka. Okay. Bado tuko na leo mwambie jani yako leo Mungu atatubadilisha. Mwambie leo kuko siku ya Bwana. Mbona muamongee amjachukua breakfast? Mwambie leo ni siku yako. Leo ni siku ya maisha yako. Leo Yesu anataka kuongea na wewe sahihi. Hallelujah. Amen. Okay, niko na ushuhuda. Maana yake namaliza kama 3 months. Niko na ushuhuda. Si ushuhuda kuhusu kila kitu, ni kuhusu hii kanisa. Bwana asifiwe. Swahili service. Crash up your Swahili service. And you crash up your English service. Praise the Lord. 2014, mwaka isha isha, Mungu alifanya makuu kwa hii kanisa. Praise the Lord. Amen. Sitaanzia kwa juni ifika hapa 2011 na hii kanisa ndio yenye nipokea. Maana yake mimi niko mtoto wa hii kanisa. Bwana asifiwe. So but let's see tone kidogo video. Abe.
that's real. So that's South Africa. And then you take it down. So let's try this down. Kuendelea na yeye mafundisho, nataka ni seme kitu
ya mwamini Yesu. Kama hauja mwokoka, hauja mwokoka. Kama hauja ingia kwa maisha ya utakatifu, kwa maisha ya Kristo. This is going to be difficult for you to understand. Maana yake tunapigana na nani? Hii sio message yangu, nataka niongee tu kidogo. Message yangu ni hapa kumbukumbu. Itaendelea. Hallelujah. Hawezi sikia adui wewe wa enemies, adui wetu bila kujua wewe uko nani? Kingdom. Kingdom. Ufalme wa Bwana. What is ufalme? What is kingdom means? Wamoja mko wakubwa hapa mnajua zamani kama Congo, Belgium ilienda Congo ikakron, ika take over, ikatawala. That's why I speak, some of you speak French. Kenya ni vile wanaongea English. Kwa chuki kulikuwa kron, kulikuwa kutawala, watu wanatoka nje wanakuja kutawala. That's na Mungu na Yesu naye ni mtawala. Lakini sisi wote hatuja mkubali. Amen. Bwana haja tawala maisha yetu. Wamoja haja ingia, anze kutawala. Wazi kutawala. Kutake over. Bwana haja take over. Amen. So, kama usha mwamini Yesu, kama usha okoka, usha mwamini mwokozi, kuna hilo napenda sana. Tuikaribisha mtu anasimama, mimi nilimwamini Bwana kama mkozi wa maisha yangu. Hallelujah. Hii neno, it's deep. Hii neno nalipenda sana. Hallelujah. So tuendelee. Tunapigana nani? Mungu akaumba mtu. Akaumba kwa sura yake. Wakati Mungu aliumba mtu, aliumba mtu alikuwa hana pepo. Hana pumuo. Pumuzi. Maana yake tulikuwa kama cask, tulikuwa kama hii jacket. Hallelujah. Tuko pamoja. Hallelujah. Nikisema hallelujah useme amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu wakati aliumba mtu, alimuumba bila pumuzi. Kisha kumuumba, Bwana aliweka pumuzi ndani yake. Hallelujah. That's why utafikiri Gilbert is not this body. Sio mwili. Gilbert mtu wa ndani. Esther ni mtu wa ndani. Hallelujah. That's why Paulo anasema wa Korinto, tunaweza soma kidogo wa Korinto wa kwanza 3:16. Wa Korinto wa kwanza 3:16 tusome. Hamjue ya kuwa ninyi mwekuwa hakaru ya Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiharibu hekaru la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu ya Mungu ni takatifu, ambayo ndilo ninyi. Haleluya. Haleluya. Sisi Mungu ni roho. So Mungu anaumba mtu kwa juu Mungu ajifiche ndani yako. Haleluya. Mwambie ndugu yako uko special. Uko special. Mungu alikuumba kwa juu Mungu atumike ndani yako. Haleluya. Bado hatujafika jinsi shetani anatumika. Mungu amutaona Mungu anafungua ile door, anaingia, mniamini, ni mimi Mungu. No, hautaona, hautakuta. Atapitia kwa Pastor Change, akasimama hapa akihubiri. Atapitia kwa mzee Kashindi, atapitia kwa anybody here. God can use you. Hallelujah. Amen. That's
why Paulo anaandikia wa Korintho anasema, "Ee mnajua watu hamjui, wengine hawajui. Hii miili yetu ni viumbe vya Mungu. Hii miili yetu ni kuitumikisha kwa kazi ya Mungu." Haleluya. Paulo yeye alisema, "Mimi napigana, napigana. Natumikisha mwili wangu kazi ngumu sana." Haleluya. So shetani naye ni roho. Kisi niwaambia mtu aone shetani anaingia hapa anasema, "Eh, ndio Pastor Jeje. Tapiga, simamisha ibada." No. Haleluya. Shetani kisi natumika na yeye. Yeye kwa juu kila pepo, kila pepo yote ya hapa dunia it's illegal. Kama haina mwi. Tuko pamoja. Tuko pamoja watu. Amina. Nataka roho Mungu ataongea na wewe. So, shetani hivi it's illegal. Adui Lucifer. Hii mambo mimi Mungu alinifundisha kutumika na shetani. Pamoja hapa mchu. Lakini nataka ujue leo. So shetani yeye iliko. How Satan works? Yeye anatumika je? Shetani alikuwa mbinguni na anajua kuna watu wanafikiri kama shetani alisahau makuu ya Mungu. Anasahau nguvu za Mungu. No. Shetani anakumbuka, anajua Mungu. Na anajua akiona kuna vijana inaanza kusimama. Anajua pale. Pale. Doko yote ingilisha. Ataanza. Ana. Kanisa ile. In 2 years. Tuko pamoja. In 2 years, 3 years. Ile kanisa da. Watu watakuwa ba. Itazaa ingine kanisa. Do. It's how Satan works. Anaangalia afanye vikao. Yesu ni sema shetani hata ingia pale. Nasema waimbaji, sitaki kusimame hapa tena. Tawapiga, tawakushesha mani. No. Shetani anakuja. Anasubira kwa shule. Shule kikena. Can I use your priest? Naweza ingia kwa wewe. Ndio kisi shetani anatumika. Kumbuka Yesaya. Yesaya, Mungu alisema, Ebu, tunaweza soma kama kuna Bible, tusome Yesaya. Tutagawia tena, na tutagawia sana kwa hiyo mambo Yesaya, tusome Yesaya chapter 6, 8, tusome kwa haraka. Kama ishafika Papa Daniel, ama kashindi, mzee kashindi, tusaidie tusome hiyo mambo, hiyo maneno. Ya Yesaya 6, 8. Yes. Asante. Atakaye kwenda kwa ajili yetu. Hallelujah. Niliposema mimi hapa nitume mimi. Okay. Thank you. Hallelujah. Mungu asema nitume nani? Ni nani ataniendea? So unafikiri Mungu ni roho, hawezi kuja tu aje ndio? Hapana. Alisema nitume nani? Anaangalia kwa kasha. Nitume nani? Mungu atume nani hapa? Atumikishe nani? So, shetani na yeye ndio vile anatumika. Wengine anatumikisha mtu. Acha niwe hapo mfano kidogo. Nilikuwa na dera. Ilikuwa Friday. Nilikuwa natoa mama drums kwa gari. Mtu mmoja sitamsema chini. Mzee tu anakuja. Hebu kijana hangaika. Kijana kabisa. Unafanya nini hapa? Tuwa ma drum wewe peke. Kweli? Unatuikeni? Watu wanawadanganya, wanakuchosha wewe.
sijiendee kwa nyumbani kabisa. Sema mambo mingi siwezi yasema. Unajua nini? Mimi wakati alikuwa anasema vile, mimi nilimuona. Sasa si wewe. No, you know why, guys? Usiku naona mtu. Sisi tuko watu wazuri sana. Mungu alituma kwa sura yake. Hata mtu wake akukwaza, usiende kama ni yeye. No, don't do it. Don't do it. There's something inside. Hallelujah. Kuzame tu nasema tia, sari weka, hai. Kinyani sinakucha. Asi nisemi kijanja kidogo. Ngati mtu ya kwera mdani. Ya kwera kutukwana, kutukwana. Nikumia kasa, niwe suri weka tu. Mtu nakucha, nakwambia mambo, nakwambia mambo. Wewe mangarifu. I know you are not yourself. It's not by yourself. There's someone works with you. Hallelujah. Shetani. Jacob, I say to some of my name, Jacob. No, Petro 5:8. Oh my goodness. Come on, Jafika, please open Jacob 5:8. Oh, Peter of Panza, sorry. Peter 1 Peter 5:8. Kamusha fika soma. Okay, mzee, tutusomea mistari 8 and 9. Karibuni. Mwena kiasi na kukesha, kwa kwa mshitaki wenu ibibisi, kama simba akurumaye, kumbuka, akitafuta mtu amumeze. Nanyi, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale, yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani. Amen. Hallelujah! Amen. Tuko pamoja. Bila anasema bandugu yangu muwe hodari. Be careful. Be careful. Shetani anazunguruka. Anazunguruka kwa nini? Anataka ajifiche, anataka hekalu ya Mungu. Ila mwili Mungu aliumba wa kutumikia Mungu. Ila mwili wa kusema neno la Mungu, anataka aingie. Mwe hodari, iko na guruma sana. Ana guruma sana. Unajua nini? Watu wanalala hawajue kisi Mungu na hawajue kisi shetani anatumika. Unaamua tu, shetani anakutumikisha tu. Na maybe hawajui. Hallelujah. Shetani, why is part of shetani? Mungu kuna mpango, shetani kuna mpango gani kwa mwanadamu? Shetani kuna mpango gani kwa kanisa Swahili Saints? You have to know. Sisi tuko wa soldier. Hallelujah. Tuko wa sikari wa Yesu. Tuko na watu wa makini hapa. Unaweza kaa hapa, unaona naombea kanisa. Mungu anakufundia. Mungu anakufundia mpango shetani. Nipe mfano kidogo kwenye tulikuwa Zambia. Sitasema machina kwa juu, tutaingia kwa YouTube. Maybe watanisikia wenyewe au watu. Baba, unakumbuka unachua nani mkimori? Tulianza kanisa pale. Tulikuwa tunabook shule ya watoto. Tunaweka makiti kama 10. Tunaanza kazi hapo. Tunaanza, watu wanakuja, tulikuwa hatuna mchungaji. Oh, minute, masaa ishaenda. Unajua mkanisa kuna watu tunasema, hey, huyu kabisa, hey, Gilbert huyu atakusaidia. Gilbert huyu atakusaidia. Sitamaliza hafu. Sitamaliza. Amea tu. So, tuliona mzee moja, Evangelist, alikuwa anatoka Kenya, anamaliza shule ya upasta. Naomba
what do you want? Hallelujah. Bwana asifiwe. So, mimi niona jinsi shetani anatumika. Tunaanza hiyo kanisa kabisa kidogo kidogo. Tulikuwa hatuna musician, tulikuwa hatuna watu wadogo tu. Tunaanza watu wanakuja, wakimbizi wanakuja, wanakuja. Kabila tofauti sana sana. So, huo mzee tulimkaribisha kwa kanisa yetu, sema au mchungaji wetu. So, hiyo wakati shetani iko na mikao. Kuna kuja watu wengine wa wachuuzi, sitawasema, wamepika kwa wanaendaka kwa YouTube sana. Walikuwa wachuuzi, kuna pesa. Kuna watu ni kweli, kuna watu mkanisa tunawategemea kabisa, kama huko ndugu yangu hatutafanya kazi za Mungu, hatutaendelea. So tunapanga acha hapa, unaona tunaleta hii nani hii shule. Hii shule acha tutafute kwenye tutaenda tunaweza jenga kanisa. Tunapanga. Au watu wanaanza kusema hebu huyu mchungaji. Watu wanaleta mambo mengine, Evarist iko UK. Mungu alimtoa Afrika. Alikuwa anatoka Kenya. Tumishi wa Mungu kabisa. So wanaanza kumuona tu, unaona mtu watu wanakuwa na maisha tofauti. Ndio kusema Evarist anaanza kukula pesa ya kanisa. Shetani watumikisha, wanaingia watu wanawaloga sana. Kweli kweli. Mara hiyo acha nikwambie. Shetani kanatumika. You have to be careful. Mtu anakuja anaingia. Zamani sisi mimi nimjua Yesu wakati nilikuwa 12 years. I'm 24. Next year is going to be my birthday. I'm 24. I'm going to be 24 years. Nina tukikaribisha mtu kwa Kristo tulikuwa first na mwombei. So mtu anakuja, kumbe ni demon. Unaona kiba tunakuja hapa, anakuja kwa Joel. Kumbe sisi si mimi Gilbert. Gilbert is inside. Roho wa Mungu Aisha toka jendea. Kuna wakia kule dimu anasema. Aliingia tu kwa mimi hivi. Anakuja, Joel unachua. Joel, wewe unafikiri nini? Bwana. Kanisa huyu mtu hivi. Ndio maisha shida. Anatumia. So na wewe ukiwa mtu ule mtu wa tegedege wa wapendea kwa nani? Kunani kutaya moja na wewe utaanza. Haleluya. Kumbe unaongoza na nani? Haleluya. Praise the Lord. Amen. Okay, shetani nijaribu kuandika vitu vitatu. Shetani anatumika. Shetani anazuia neno la Mungu. Kacha hapo nishaona hapa. Wandugu kiti neno la Mungu ishakumbuka kwa sisi. Hatukamati neno la Mungu kama serious. Haleluya. Mtu naye upili wewe kuna mambo mengine. Mengine Mungu kwa mnaongea. No, hii sisi wakati wa kuongea nikusikia neno la Mungu. Haleluya. Tena shetani ni kuharibu kanisa la Mungu. Nikuambia jinsi ilikuwa hiyo kanisa. Watu walitoka mkanisa hapo wanapiga vyombo. Naona vengi. Kijana mmoja alikuwa anapiga keyboard. Anachomoa. Nipo hapa kwa drums anaenda. Naona wengine jam. Kijana mzuri kasa hivi tu. Na anachukua keyboard. Wanaenda mkanisa. Wachungaji wako hapo. Sema mambo ni ajabu kabisa. Walijenga kanisa one week. Na sisi tukingali hapo nani kwa shule. So lakini shetani, maana shetani ndio kisiniambia, shetani anajua maeli yake. Shetani anajua Mungu, mipango ya Mungu katika kanisani. Alipo naangalia asema pale
kitu arana kupiganisha dogise shetani anatumika so na kuomba members of church na wewe mgeni uko hapa jua gisi shetani anatumika usikubalie shetani atumike haleluya praise the lord tutaingia kwa message yetu tuko kama 10 minutes so I'm going to be fast tunaweza ona mapisha kidogo then tutaingia kwa kumbukumbu okay haleluya mnaona mapicha pale unaona vita watu wanaona vitu maana yake inaonekana kama ni America is America wait Africa right okay the same kumbukumbu maana yake nilikosea sorry kwa kiongozi utangulizi kwa kumbukumbu 8 tutasoma tena mambo kidogo amri hii kumbukumbu 8 tushafika haleluya tuko pamoja kumbukumbu 8 tutasoma mstari wa kwanza amri hii inayo kuamuru leo mtaishi kuitenda mpate kuishi na kuongezeka na kuwa katika nchi hii ambayo Bwana aliwapea baba zenu nani mtaimiliki naye ataikumbuka hii yetu Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwani hili huku akutweze kukujaribu kuyajua yale iko moyo wako mwako kwamba utashika amri zake au sivyo haleluya haleluya okay acha niseme kidogo kuhusu hii message yetu Mungu watu waisha saa Mungu watu waisha saa Mungu you can be here but waisha saa Mungu wow jwe watu waisha saa Mungu sisi tulipitia mashida mengi acha nikwambie mashida mengi sana kama unaona hii picha ukienda ukiangalia mzuri maybe utaniona na mimi bora unaona hii manyumba mko AC mko AC hii manyumba mko bafino mko crossing room haleluya okay wakati Mose alikuwa anataka kulaga naenda anawaambia wana wa Israeli kumbuka jinsi tulikuwa jinsi roho wa Mungu Bwana mtakatifu alituongoza miaka 40 kwa jangwani tulikuwa hatuna maji kuko magonjwa watu walikuwa watu hawana viatu wanaweka manani maprasi wajua kutembea mateso mengi sana Mungu alifanya kwa juu akuchunguze aone kama anaweza kupanga anaweza unaweza kuwa chombo chake nakwambia wamoja hapa wengine nasikia anaongea hivi nini unaona kuwa hapa America hapa fourth kuna watu sisi tulikuwa kwa nani kwa chini makanisa yetulipia kama wale marifichini hawezi sikia nguvu ama capacity ya kufika America kama kisi mtu alichipiki that's hawezi sikia atana except roho wa Mungu anakuja yeye anakuongelesha haleluya tuko pamoja so sisi tunafika America so tunaona kama ni rahisi tu anybody can come no wengine tunapanga kurudia
ni kweli kabisa mpango mzuri, you can go back, it's alright. But acha nikwambie, mimi message yangu Mungu alituma leo, this as boy, this evening Mungu ushamsahau. Manake watu wanaanza kukora kuchezea Mungu tu. Bora kama Mungu yeye alifanya vile, nili kama alifanya tu vipi kunaishi. Tunafika Marekani, wengine mnatembeza magari. Kuna watu wanatembeza gari kufika hapa. Manake acha niwaambie, ni kitu gani kwa maisha ya mtu? It's human being. The first things nini? Amani. Hallelujah. Tunatumika kazi ngumu. I know. I'm working 10 hours per day. 10 hours. Naamka 2. I have to start work at 3. After that, naenda shule. Saa zingine siende kwa chuo kuchoka. Lakini papapo ni popo ni koko America unaanza linganisha na Zambia. Babu ni kiboria kuchiboria kabisa. Kwa kwenye maptopi unakimbia unaenda Soweto. Like it, tripoto njifichi. Migration akibona wa Zambia, anakushika. Anakwepo hapo kwa makono. Chimbo gani? Unalipa ngapi? Hela ngapi? Lakini tunavaa masuti, kanisa ni msiku. Paka tu mtu utakuja. Let me tell you, God is going to wait with you. Someone watching. Mungu anaweza kutoa hapa forward. Tusikie. Acha tusome hii mambo. Tusome Yesaya. Tusome Yesaya. Yesaya 5 mstari wa kwanza. Naomba mtu wenye anachua Kiswahili kabisa kusoma mzuri atusaidie kabisa. Isaiah 5 chapter 1 mstari wa chapter 5 mstari wa kwanza mpaka 7. Okay, tusome. Naona amuko hapa. Tusome. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba. Takisoma Kiswahili. Mungu atanipa. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu Kilimani. Penye kuzaa sana. Akafanya hadaki kulizunguka pande zote. Akautoa wale yake. Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga manara katika yake. Akachimba chinizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Nao akazaa zabibu mwitu. Na sasa nyie wenyeji wa Israeli, nanyi watu wa Yuda, umeniwasii katika ya mimi na shamba langu na mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu? Ni nini Mungu hakufanya kwa maisha yako? Ni nini? Wamama ni nini? Unataka Mungu akuweke kwa mgongo? Ni kama ukuweka kwa mgongo, naye alishafanya. Watoto hapa, wavijana. Haleluya. Tunamaliza. Lakini kuna watu walifungwa na hila za shetani. Watu wamefungwa na hila za shetani. Watu wamefungwa na hila za shetani.
watu wamefungwa kwa kutojua upendo wa Mungu, nguvu za Mungu. Bwana atusamehe sana. Sisi watu wapo forward Amerika yote, watu wenyewe kutoka Afrika, sisi sio wote, kuna watu kabisa mnajua, lakini Mungu alishatufunga, shetani alishatufunga, wengine alishafunga macho, wengine alishafunga masikio, hawana upendo wa Mungu. Unaona tu kile kitu rahisi tu, unaona kuamuka ni rahisi eh. Mmoja akisimama hapa anashuhudia, naomba nashukuru Mungu kwa chuo Mungu alinipa nguvu. Mnaweza fikiri nini? Huyu mtu Amerika wanashukuruaga Mungu alipewa nguvu. Jamani. Nilitembea kanisa moja hapa Yores. Ukisikia ushuhuda wao tofauti na ushuhuda wenu. Mimi mnaona tu kushukuru Mungu. Eh? Nashukuru Mungu. Kuna watu migration ya America inawapea 5 days. 5 days. Wengine mko na green card, wengine mwisho kwa American citizen, wengine mko na social security, mnaenda ukazi kisi. Unaenda kuna baba mmoja nilisikia. Ah, mimi nitaenda. Wakimtoa ataenda nyumbani. Mimi nikaona hii kazi ni ngumu. Natoka. Tafrai nyingine. Oh my goodness. Kuna watu wanashinda nyumbani. Mimi kuna nguvu. Wengine wanaenda masomo. Ukiuliza wapo ama ba gentil. Wengine wanajichua. Eh? Wewe unakula. Wengine tunakula food stamp. Unaweza kula chakula chenye unataka. Unaweza enda fasi yenye unataka kama mimi. Kama leo unaanza sema kesho naenda Arizona, taingia hapo kwa computer, uchumba wangu kwa laptop, niko na pesa zangu, niko na pesa zangu, naweza Arizona kesho express, lakini tunaona kati ni vitu tu vya rahisi. Tunaanza kumchezea Mungu. Jamani, naomba ukumbuke Mungu. Mungu alikutoa kwenye mashamba. Usione kama mchezo, usione kama mchezo. Sikia kama ni mchezo hapa. Tunamaliza. Lakini ukumbuke Mungu. Wengine hapa saa hii, ukienda Kongo, Masisi, wengine wanachukua mitunga. Wiko tayari kwenda kwa shamba. Haleluya. Lakini wewe uko hapa, ukifika, maybe hamtapika. Leo hamtapika. Mtaenda kwa Bufa ama mtaenda kwa mtaenda kwa nani, kwa McDonald's, na mtatua kwenye gari, mtapitia tu pale kwa nani, kwa mlango tu. Let me tell you, there's someone watching you. Kanisa ni mzigo na kucha worship. Wengine wanashikilia hivi kama maisha shiba kabisa. Let me tell you, someone watching of you. This business, serious business. Entrana kama ni mchezo tu, ni vitu vya kuzuiana. Mimi Mungu alinitoa mbali sana. Kama si Mungu, mimi singekuwa hapa. Na nazidi kumtumikia. Mimi siku moja wa mwizi walikuta kwenye shop. Iranda kwa pabuni, unamjua Iranda? Wa mwizi walikuta kwenye shop. Maana yake walikuwa wanataka kumshokea ndani. Ndugu yangu, Mungu alitutoa mbali. Niliomba pesa, niliomba kila kitu, lakini mmoja wao kwa chini nilikuwa na mchu. Anasema, huyu kijana tukimwacha atatusema. Wengine walikuwa wanasema tumuue, wengine si tumuue. Na wewe uko kwenye Mungu alikutoa. Let me tell you, someone watching. Usione kama
mungu ni mchinga tu kukuleta hapo. Sio mungu ni mchinga akupe miguu hivi. No. Mungu si mchinga. Wengine mtaka mnapiga kasema eh mchungaji alikuwa kiongozi wa kale kile mimi unitoa ya pale. Michezo tu. Kazi ya Mungu tunaona kama ni vitu. Eh wengine mnakuja kazi mchwe ni nini mnatumiki? Wengine mnafikiri kama kanisa ni ya mtu mmoja, no? Kanisa ya mtu mmoja, kanisa ya mtu. Tunamaliza. Mungu awabariki kwa neno lake.